Brother, nimekuita hapa kuna jambo moja nataka kushauriane. Juzi nilikuwa na mama Saidi pale nyumbani jirani, alinishauri juu ya swala mgonjwa wetu. Alisema kwamba kuna shehe anamfahamu ambaye anaweza akatusaidia ili tuweze kumpeleka yule mgonjwa pale asomee dua mbalimbali. Na ukizingatia ugonjwa yule mgonjwa wetu wa kudondoka chooni ni hatari sana. Na huyo shehe yuko vizuri sana kusoma dua mbalimbali kama vile kufukuza majini. Na dua zingine zingine pia. Sasa sijajua kwa upande wako kaka yangu umelipokeaje hili swala. Labda mimi ongea kitu kimoja kizuri sana. Unajua wewe ni mdogo wangu. Na sio kwamba tutagombana kuhusiana na hilo swala. Ila kikubwa mimi katika wale waganga nimetumia hela nyingi sana. Hela ambayo nimetumia kwenye ile milioni 8.3 FM. Tuko napika pilau pale mimi kila siku natoa pilau na kula kuku nini, lakini hakuna kitu chochote ambacho kinachowezekana mpaka sasa hivi. Cha msingi unatakiwa kufuata masharti. Hii dawa unatakiwa kuoga na kunywa asubuhi na jioni. Sawa, mimi nimekuelewa. Nimekuelewa dada yangu. Mimi hiyo dawa nitajitahidi kunywa na pia kuoga nitajitahidi. Masharti yote nitatimiza. Ila wakubwa zako wako wapi? Maana waliniambia kwa nikija hapa nitawakuta. Wenyewe wako wapi kwani? Bila shaka serikali walikuja hapa kuwachukua. Kwa hiyo kuna matatizo kidogo anaenda kuyaweka sawa. Aya, sawa, mna shida. Mimi dawa hiyo nitafanya kama ulivyoniambia. Nitajitahidi kwa vile nina shida. Nitajitahidi kufanya kama ulivyoniambia. Yaani uombe vinunuku nini? Ah, nimeomba vyo kwa vinunuku nini. Sasa basi, kama kweli wewe unamwona huyo mnani amini ya huyo shehe ni kweli professional. Sawa. Basi inawezekana, lakini shehe ni shehe kweli kwa sababu unaweza kata shehe kwa sababu shehe malage. Kuna shehe mandazi, alafu kuna shehe vimbama. Vile vimbama anapiga piga hivi vile. Au sio? Alafu kuna shehe mangatungu. Sasa sijajua shehe namna gani. Labda nikwambie kitu kimoja. Kaka, kwamba huyu shehe sio shehe chapati wala sambusa. Aho. Huyu shehe ni professional. Ah, ni professional. Na ndio maana nimekufuata wewe ili nikueleze hili swala, ukikubaliana nalo tu. Mgonjwa wetu anaendelea kuimprove vizuri. Na kumprove. Kuimprove, yani anaendelea. Au kuimprove maana ni kuendelea. Yani anaendelea vizuri katika hali yake, inakuwa inatengemaa katika hali yake. Sijui hapo umenielewa. Anaitwa nani huyo, nani shehe? Huyu anaitwa Shehe Juma. Ah, Ustazi Juma namsoma. Huyo. Basi sasa tutajua tunafanyaje katika hilo swala, lakini mimi sasa najiuliza, nikadai ile milioni 8 yangu kwa wale waganga au nifanyaje? Hapo blaza imekula kwa kwako, sababu kichoenda kwa mganga akirudi tena ndio watu wanaongea hivi. Da ndio hii. Nimekuita hapa kwa sababu kuna hizi taarifa zinazoendelea kuhusu hawa waganga wa kienyeji. Cha kwanza, wanafanya kazi bila kibali. Kwa nimeamua nikuite hapa kwa sababu mimi nina haraka kidogo, nina kikao huko Katani. Hivyo basi naomba uende kwa mwenyekiti. Afu baadaye mimi nikirudi kwenye kikao nitaomba mjumbe uniletee taarifa hizo. Hebu niambie kuhusu ile swala. Je, umefanikiwa kweli? Kuhusu ile swala nimefanikiwa. Na sasa hivi wamenipa dawa ndio natumia. Kama mfanikiwa shoga yangu. Mshukuru Mungu sana, maana umejiliza. Sio kwa kujilizaliza vile. Oh, shoga yangu naomba unisaidie. Mimi sielewi mwanzio. Nilikwambia wale waganga ni viboko, yani zaidi ya kiboko. Na hisi umejionea. Mimi dawa zao naziamini, ila sasa ile imani yani kubwa itakuja nitakapopata mimba na kujifungua. Ila kwa sasa hivi natumia dawa. Ndio natafuta huyo bwana kwa kunipa ujauzito. Sasa kama ni hivyo, wewe zingatia tu dawa zao. Hata mimi nashangaa, mimi ni mjumbe, sijapata taarifa yoyote. Hata kupigiwa simu. Hata kupewa taarifa kama mjumbe, sijapewa. Naona tu watu wanaingia wanafanya kazi bila
kiolelaolela tu bila taarifa yoyote. Nikashangaa bora ulivyonyika na kuangizana kama hicho. Ndio mjumbe, nafikiri tutawasiliana baadaye kwa sababu sasa hivi nahitajika kuani. Naomba ulifuatilie hilo swala kwa makini. Alafu niletee taarifa zilizokamilika. Usijali. Haya. Sawa. Mimi nimewaita hapa nina malalamiko kuhusiana huyu mwenzangu baba yao. Siku hizi imebadilika sana. Yaani hela ya chakula, hela ya mahitaji, mpaka nitoke kule bondeni, nivuke mto, nipande kilima nishuke. Nije nichukue hela ya chakula. Sasa mimi nataka kuuliza, ina maana hizo pesa anazopata hapo kazini kwake au kazini kwenu au kuku mnaoletewa, huwa mnawapelekaga wapi? Mbona mimi huduma siku hizi imekuwa hafifu sana kwangu? Shemeji, katika mfumo mimi nimekuelewa mazungumzo yako jinsi ulivyokazungumza. Ni kweli wewe kisheria una haki ya kulalamika kwa sababu huyo ni mzako, mtu wako, pia mume wako. Na mmeshazaa mtoto huyo nyao huyo pusi huyo tayari mna mtoto hapo. Labda mimi niseme kwamba kwanza utusamee. Utusamee sana au pia nisamee yeye kwa mambo yanayokajitokeza siku mbili tatu. Chukweli hapa katikati shemeji kidogo biashara zilikuwa ngumu. Unajua kuna wakati mwingine sisi mazingira tunayokapitia biashara mtu anaweza kaona kama unapata. Lakini mtu anaweza akaja hapa akawa anaumwa analalamika, mimi jamani ninajibu kwenye moyo sijui. Kwa hiyo inahitajika mnichemshie dawa, namwambia ile iko wapi? Mpaka nikipona sijui nini. Kwa hiyo wakati mwingine tunafanya kama sadaka. Halafu baadaye utanifuata utakuja kuniambia. Na kingine rafiki yangu, tulia, tafuta mwanaume aliyo sahihi akupewa ujauzito. Sio umebeba mimba na huyu, mara na huyu, hujui baba ni nani. Mwisho wa siku unakuja kumzaa mtoto hajulikani, mara anafanana na huyu, mara anafanana na huyu. Mambo ya kujilizaliza kwangu sitaki. Yaani sitaki kabisa. Mimi nakwambia rafiki yangu, tulie na mwanaume mmoja. Nesi ushanielewa? Sawa rafiki yangu, mimi nimekuelewa. Mimi nitazingatia dawa. Maana ninavyotaka huyo mtoto. Yaani namtamani huyo mtoto. Na ndio maana nafanya haraka ili nipate mimba. Ila tu ni kuahidi kwamba kweli, ila sio kusema ndo atupate moja kwa moja. 200 tunapata. Sema tu mwenzangu na yeye labda katika mfumo, labda ndugu yangu ni mimi nikuelekeza. Huyo mke wako na mtu wako. Na kama mtu wako basi iwe 200, iwe shilingi 100, iwe 300. Kinachokapata lazima umshirikishe. Mimi huyu bwana nisamee. Na huyu kinachokosti kuvuta sigara. Yaani huyu ndio 200 zinaishia huko. Lakini hilo swala kwa sababu hata mwenyewe nalijua toka chitambo, ni swala tu la kushameana. Ila tukuweke tu kwamba wiki hii sisi kuna maandalizi tunafanya. Tunazo kupata kazi kubwa ya hela. Hapo mimi nitamwambia mwanangu akununulie mkaa weke ndani, akununulie mchele, akununulie unga. Hata sometime anapokuwa tujafanya kazi wewe upate huduma za kula nyumbani. Kwa kweli. Maana hivi nateseka sana shemeji yangu. Mama Nyao, hali halisi kama alivyokuambia shemeji yangu. Hali imekuwa ngumu sana kimwili. Wewe usijitetee. Mimi ndo ninazungumza kaja. Hamna. Mimi kaja kunishitakia mimi. Wewe usiwe na shobo. Mimi ninaweza nikakuchoma hapa hapa kwa shemeji. Sema tu. Wewe inabidi kunisikiliza mimi. Ananishitakia mimi kwamba wewe unakosea. Wewe juzi hatupati hela hapa, jua hatukupata hela. Kwa hiyo shemeji, juzi mlipata hela. Hela yenyewe mgonjwa alileta 1036 tuligawana. Lakini si ndio hiyo, hata kama 2000 ya sukari. Sikuwe mvua ilinyesha akasema kwamba ameshindwa kuvuka kukuletea hela ya kula, lakini sio kesi shemeji. Mnielewa, sio kesi. Wewe huyu mvumilie mume wako. Ngoja tutengeneze haya mazingira hizi siku mbili tatu, kitacho kikapatikana sisi tutanunua huo ukuta sangala, hawa sangala. Hawa sangala. Wamepotea. Tutanunua huo unga, tutanunua sukari, majani, vitu vya muhimu vyote na pesa tayari kwa kabati tutakukabidhi. Au si? Mimi usinichekee. Ana fulana siku hizi anaota ndevu zinaongezeka siku hadi siku. Mimi labda niwaache mumalizane wenyewe shemeji. Mimi nadhani saizi hii fursa uwanja wa kwenu, nyinyi malizaneni, ila kikubwa kama tulivyokuelekeza, wewe usijali, kuna mazingira tutaweka sawa, sawa? Basi sawa shemeji yangu, haina shida. Ndio kaya hapo uzungumze na mwenzako. Usinianguze wewe. Kaa hapo. Kaa na shemeji. Sasa mama Nyao. Haya, mimi ngoja nishughulike kwanza huko. Haya, sawa shemeji yangu. Usisahau kubandika ile dawa. Wewe usijinaji kwa sababu upo na mke wako, wewe uje kubandika wewe. Wewe ndio wewe. Ukiwa baba yako usikae.